unafanya maamuzi gani pale ambapo jambo lako linashindwa kwenda sawa? Basi na shaka huwa na plani B pale ambapo plani A imekwama. Ushawahi kusikia tukio lofanya bondia maarufu Mike Tyson la kung'ata sikio bondia mwenzake Vanda ulingoni katika raundi ya tatu kwenye pambano la WBA mwaka 1997 na kufanya tukio hilo liitwe The Bite Fight. Nikautangulizi tu, karibu katika dondoo za Nyikatimes. Jina langu ni Magdalena Festo. Leo tuangalie combat sport au michezo mapambano. Ni michezo ushindani ambao kwa kawaida husisha mapigano ya ana kwa ana. Mfano michezo hii ni ndondi, mieleka, kicking box, judo, karate, taekwondo na kadhalika. Michezo hii inaonekana kuanza mapema kabla ya kuanza kwa historia iliyorekodiwa. Michezo hii ilianza kale majira joto katika milenia ya tatu kabla ya Kristo. Mchezo huu hauna historia kamili wapi ulianzia, kwani sehemu nyingi za kale zilicheza. Kwa upande wa China ikiwa ni mapema, ilionekana kwa namna ya Lei Tai. Ulikuwa mchezo kupigana bila vikwazo uliojumuisha ndondi na meleka. Kuna ushahidi wa michezo mapigano sawa kale na huko Misri mwaka 1350, India pamoja na Japan. Jamii mbalimbali zilizoshiriki michezo hii kwa aina yake, na kila jina michezo hii ina chimbuko lake kutoka mataifa mbalimbali. Taekwondo na karate ni Korea, judo ni Japan, ndondi ni Uingereza, kung fu ni China na michezo mingine mingi ambayo nilisema ni ya combat sport au michezo ya mapigano. Hivi niulize swali, ngumi sugunyo au kantangaza ya mandonga ni ngumi ya wapi jamani hii? Hebu tuambie pambano gani lililowahi kushangaza zaidi. Tulikuwa na kalipa, ni kusii tembelea mitandao yetu ya kijamii ili upate mambo mbalimbali ya kimichezo na maarifa zaidi. Instagram na Twitter jina Nyikatimes, lakini kule Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi ni Magdalena Festo, enjoy.